Guy, woo ye, I don't look at sorry, sorry, condolences, collations, come a rabirabi. Lakini, okay, sita, mubre musana, lakini, sidi ni mobia, moreke adome kiriare, that's come, munataka akwe da gitare, ye hataki, he also saw, oh, nari, rodide unia, I met you. Do you need unajua hata reke gwele hawa watoto usiwaforce kufanya anything. Anaweza aenda asomee hiyo udaktari ya kuletea hizo ma diploma na ma degree hapo. Alafu aende afanye ile course anataka ya pedra kuhusa bagi studies. Musi sasa hao wengine mumeran lesson. Hello? Kamehisha. Kai mam nani amejua? Alafu alijua aje mam? Amekunywa P257 bila maji. Amesitafuna moja moja kama hivi. Hivyo tu wametuasha. Kwenda huko. Mam. Mam. Mam, atumenituma nini na nini? P26 na nyanya 2. Na muendelea kusahau venye huo munaendelea kusahau kupepa kama siwa. Muendelea kusahau hivyo hivyo. Sheko shaka sikopi sifuguo. Sikopi fuguo. Mam, ziko hapo kwa mlango. Hapo kwa hapo kitu hapo ndani. Hapa ndani. Ai. Mori ganiro. Kwanza kama. Mori ni ebu leta baoni uko nayo. Ene 20 bob. We na bauni leta nina sherewa mulini leta 20 bob uko nayo 20 bob 50 leta yenye niko nayo nishukue duthi ukweli mam sina mam sina anything sina aki walai mam sina kai mamori ni mori ginyamasa shut your mouth mori ni 20 bob unaweza kosa lakini 200 ya kununua vitu huwezi kosa mori ni huwezi kosa 200 ya Nunua vitu huwezi kosa morini. Huwezi kosa. Mamu ulisema sitakula kwa hii nyumba. As if that is not enough. Nitakuwa nikitembea kutoka hapa mpaka shule town. Umenipunish. At kila saa ni mambo hayo. Na mamu nilikuambia si yangu. Na sasa utanipunish. What is there to forget? Morini siyata ufanye mambo masuri mema ili nisahau. What is there? What have you done to corrupt my mind? Nini inafanya? Morini kwaje eko Susan? Nilikwambia mletea huyo Susan, eko Susan. Eko Susan Morini wa pitu. Labda walienda ushago nitamleta. Morini, as long as you are in my house, this will never end. This will never end. Morini, as long as uko huku, nimekupea time word. Nenda hodie. So as long as you are in my house, Morini, you will invest the music. Nio kuiwawe. As long as you are in my house, ete will never end. Nitakuipia wimbo ginyogadhi we. Ete hiyo reso nidhidhie we. Ete haraka. Kweta huko. As long as you are in my house. As long as. Kweta huko. Ate nitatunga wimbo. Ya pitu. Na osho Susani Morini unilete. Osho Susani. As long as you are in my house. Ete will never end.